Ng'ano cia njera uiguaga ukahahoka. Tareu uyu ni Fredrina Mwikali kuma mwena wa Kitui. Tamenya ohetwo mĩaka 15 njera na rohirwo oro mwaka uyu ni hindi arambĩrĩria thabarĩ. Niliweza kufungwa tarehe 29 mwaka huu wa 2023 na mimi niko hapa njela, nimekubali kuwa mahali hapa na kitendo ambacho kiliweza kunileta mahali hapa, na nimepanga tu kukaa na nikingojea tu kama kuna kitu kifungo yangu, na nikiona kama venye ninaweza fanya na venye ninaweza ona venye ninaweza shughulika ili nitoke mahali hapa. Uyu arauga njera no ĩritũhe gũikara mĩaka ĩyo yothe. Miaka 15 yenyewe kuwa mahali hapa kwa hii njela ni mingi, na maisha ya hapa njela ni magumu sana. Na mimi kujipata mahali hapa sijai kuwa njela tena, na sijai kuwa na offense ya kufanya nikuje mahali kama hapa. Ni first time, niko na hard time, na ile kitu iko mimi tu nimeshindwa venye nitafanya, sababu kule nje kuna familia ambayo nimeacha huko nje. Watoto wangu wako huko, wako peke yao, wanaendelea na masomo, hakuna mtu wa kuangalia, na mimi ningependa sana kusaidika nione venye naweza toka hapa, sababu miaka 15 nikiwa hapa ni kupoteza muda mwingi, sababu kule nje kuna kazi mingi naweza fanya. Mutumia uyu ararutagira wira thirikari na rohirwo no thirikari. Uko nje mimi nilikuwa nafanya kazi na Kenya Meat Commission, na wakati hii kitendo imenileta hapa ilitokea, niliweza kupoteza kazi yangu, sababu nilikuwa nafanya kazi naendeleza maisha yangu huko nje, nasomesha watoto na ninajisaidia, lakini nikiwa hapa ni kama kufungwa kabisa, na hakuna kitu yoyote ninaweza fanya nikiwa hapa njela. Kenya Meat Commission niliajiriwa 07 na nimefanya for 13 years, na nilikuwa nafanya kazi katika production department kama head lady ina section ya finished product stores kama head lady. Ninaibika sana nikiwa mahali hapa, sababu mimi nilikuwa mtu uko nje, mtu wa kuheshimiwa kazi yangu, na nilikuwa tu ninaibika sana, na ninasikia kabisa kupoteza kazi yangu kwa kitendo ambacho chenye kilikosiwa na mtu mwingine kunileta mahali hapa, ni kama kunimaliza na kuniharibia maisha yangu kabisa. Thabarĩ ya gũka njera yaumanire na maũndũ ma wendo, kiugo thimo. Mimi tulikuwa in a relationship, na alafu tukakosania tu kitu kidogo chenye tulikosania simu, sababu simu yangu nilipigiwa simu with a unknown number na ikapigwa mara 3, na hiyo simu mimi nisikuchukua hiyo simu. Sasa yeye mwenyewe akaniuliza, mbona unakupigiwa simu na hutaki kuchukua simu? Nikamwambia mimi mwenye ananipigia simu ananipigia na unknown number, na ni usiku na siwezi kuchukua simu yenye sinjuangi, sababu sijui mwenye ananipigia simu anataka nini. So wakati nilimwambia hivyo, yeye mwenyewe aligrab hiyo simu ndio apige hiyo namba asikie ni nani alikuwa ananipigia. Kufungua simu akapata simu yangu iko na password. Alafu sasa akaniambia nimwekee password, mimi nikakataa. Sasa ile argument akiniambia sasa unawekanga password sababu kuna watu wengine wanakupigia simu huko iko nje mkono urafiki. So akachukua simu kupata iko na password, mimi sikumwekea password. Sasa katika ile argument alinipiga kofi. Kũratuĩka mũndũrũme ũyũ ona nĩ gũka okĩte kwa mutumia ũyũ kwendeto. Venye alinipiga kofi, mimi sasa nikaamuka. Kuamuka nikitaka kutoroka, sasa alinipiga.
akaniangusha chini. Sasa vile alinipiga mara ya kwanza, ya pili, mimi nilipiga nduru sababu niliona ananiumiza. Kupiga nduru sasa ndio watoto vijana wangu wakakuja. Kuja wakapata mlango amefunga na ndani. Akaoda mlango ifunguliwe, yeye akakataa kufungua mlango. Sasa vijana wangu wakafunja mlango ya bedroom. Kufunja mlango sasa ndio kukuja sasa alipata sasa kama amenishika tu hapa hivi ananipiga. Sasa kijana akikuja sasa kuteseparate, akamungeukia akamungonga, akaanguka chini akaanza kunose bleed. Sasa vile kijana alianguka, sasa huyo mwingine Kevin, nikaambia Kevin, chukua Joel mkimbie nje. Huyu anatupiga na atatuumiza. Sasa Kevin alifuruta Joel nje. Kumfuruta kumtoa nje, already sasa neighbors washasikia hiyo nduru makelele. Sasa neighbors wenye waliingia kwa nyumba, njoo niliwaita nikawaambia kujeni tunafahamiwa mtoe huyu mtu nje. Sasa vile walikuja kwa nyumba kutuokoa. Sasa yeye akaachana na mimi sababu saa hiyo Kevin alitoa Joel nje, nilikuwa na strangle na yeye vile nita escape. Sasa vile watu waliingia kwa nyumba, some boys waliingia kwa nyumba, mimi aliniachilia nikakimbia, nikaenda nikaita neighbor kwa neighbor wangu. Sasa kuita neighbor vile hao waliingia sasa alianza kuwa violent kwao. Wakati watu walisikia makelele sasa watu wakakuja wakiwa wengi. Sasa mimi nikiwa saa hiyo kwa neighbor, kumbe sasa hiyo makelele maybe sasa huko nje ndio walikuwa wanapigana na hao watu. Mimi kitambo nitoke kwa neighbor nilimpata amepigwa na amelala hapo nje. Sasa kulala hapo nje amekuwa ni conscious, ashapigwa already. Si ndio sasa tukizungumza nao watu walikuwa hapo. Tukizungumza sasa wakaniambia juu sasa huyu mtu alikuwa mko na ina relationship na ni mtu tunamjua, we mbebe umpeleke hospitali. Sasa mimi nilimpeleka hospitali akatibiwa. Sasa baada ya kutibiwa mimi nilirudi nyumbani. Sasa yeye akapigia watu wake simu wakakuja. Vile watu wake walikuja walipiga simu wakakuja, mimi nilirudi nyumbani. Kurudi nyumbani sasa after kitu 1 month ndio tuliona maaskari wamekuja kutushika. Mutumia uyu niwe warigereirie na shira. Sasa ndio hiyo shida, kutoka hapo tukaenda polisi, kutoka polisi sasa polisi akatuandikia tukaenda kotini. Kuenda kotini sasa ndio hiyo tukaendelea na kesi. Sasa tulishikwa mimi na watoto wangu na tukashtakiwa makosa ya grievous sum. Na sasa hiyo ndio kitu ilitokea, ikanipata niko mahali hapa. Lakini wakati sasa tulienda kotini, tuliweza kuelezea makosa yetu venye kulienda. Jaji akaangalia akapata watoto hawana makosa. Sababu yeye alisema mimi ndio nilimngonga si watoto kulingana na statement yake. Ndio alisema alingongwa akakuwa ni conscious na mimi. So hakuna mahali waliingilia, wao walikuwa acquitted. Sasa si baba ya watoto wangu, tulikuwa ina relationship, urafiki. Arauga shira uyu wake ni ufatie kororwo keri na ari nginya acokio wira. Hiyo kitu penye imenifunza mambo mingi sababu nikiwa hapa nimejua hiyo ilitokea na nikanjipata niko mahali hapa, nimekumbali niko hapa. Mbeleni nilikuwa nakataa lakini sasa nimekumbali imetokea. Ile kitu mimi tu ningependa ni usaidizi, kama kuna kitu yeyote tu inaweza fanyika serikali nisaidie, sababu mwenye tulikuwa ina relationship baadaye yeye alisema ako willing kunisamea. Hata waleo ananitafutanga akisema anataka nimrudishie gharama ya hospitali anifungue, ako sawa, anaongea
na ako very normal, yeye ako huko nje anaendelea na maisha yake na kazi yake. Mi tu niweze tu kusaidika, nitoke hapa niende nikaendelea, sababu nimepoteza kazi, niende nikaendelea na maisha yangu, nisaidie familia yangu, nisaidie watoto wangu waendelee na masomo. Sikupewa bond, sikupewa fine, nimefungwa tu bila hiyo fine. Mutumia uyu athomete na riake. Kenye nimesoma kukosana ama vita ama vitukaa hiyo kitu sasa, kulingana na hiyo kitu nimekitenda. Vita sio nzuri, na ukiona kitu kama vita ama kitu yenye inaweza kufanya ufike mahali hapa, unafaa uepukane nayo na usipatikane na makosa ingine yote hata apart from hiyo. Sasa hata mimi saa hii venye nikapatana na kitu yenye inaweza leta argument ifikie mahali nimefika, mimi siwezi. Hata nikiona nini, mimi nimejifunza mambo mingi, nikasema kesi ni mbaya, jela si mzuri, inakuharibia mambo yako mingi na inasimamisha mambo mingi. Kwa hivyo mimi so far mahali niko hapa, nimesoma masomo mingi, nimerekebika, nimereform. Arauga jera ni utoro muritu. Sasa mimi ningependa kuongea na complainant wangu Justice Mulei. We unajua venye tulikuwa tunakaa, na tulikuwa tunakaa vizuri, na mahali tumefikia, we unajua kile kiliendelea, na unajua hivyo kulienda, na uliweza kunishtaki. Ni mimi sasa niko hapa. Mimi najua ukiwa mahali pale unanielewa na unajua vizuri hiyo kitendo mimi kabisa sio mimi nilikufanyia, na ningependa tu nisamee, na hakuna mtu hawezi patwa na shida, na hata wewe unaweza njipata mahali pengine usikie uko mahali hapa, sio kupenda na ikuwa ifikie mahali imefikia. Kwa hivyo tulikuwa tunakaa tu vizuri, ningependa tu nisamee na ukumbali tu nitoe mahali hapa, sababu mimi niko hapa, mambo yangu imesimama, ninateseka. Jetagwo Simon Kibe, na iyo ni tabarira ya jera-ini citu kuma jera-ini ya atumia ya Lang'ata, na rũu marũgano rwa Fred na Lucy Mwikali.